Wengi. Na huyu Haladwa ndiye atakuwa anaongoza kwaya ya wale watu ya kujenga kanisa, si ndio? So utatufundisha hiyo wimbo, naona uliimba vizuri, watu wakashikilia. So hiyo kanisa kwa mapenzi ya Mungu, tutatafutana marafiki tujenge hiyo kanisa, tukamilishe, tuwapatie ufunguo, muendelee na kwa hiyo cathedral yenu. Sindio? Sindio? Hiyo, na pia vile Sakaja amesema hapa Nairobi, mutapangana na watu ya ofisi yangu, nimemwambia, ndio tuweze kusukuma mambo yenu mbele. Pia deputy governor wetu amesema kuhusu masoko, tulikubaliana masoko tunajenga mpya Nairobi 20, county government 10 na sisi 10. Yangu ya kwanza 4 nimefanya advertisement, inasonga. Nitafanya hiyo ingine 6 tayari kule kwa Karauri, tumeanza soko kule Maji Mazuri. Hapo Jogoo Road tumeanza soko, hata wewe Haladwa unajua. Hapa South B tumeanza soko. Tunapangia maneno ya soko. Kule Riruta pia tunaweka soko. Huyu KJ anajua. So yale soko zingine tunakubaliana na hawa waheshimiwa mahali ya kujenga, so that we make sure that hata mama mboga anafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna mambo ya usafi, so that we can all move together. Kwa hivyo askofu na viongozi wa kanisa la Divine, asanteni sana. Mimi nataka niwasihi muendelee kuombea taifa letu la Kenya, kutuombea sisi tuliopata nafasi ya kuwa viongozi, ndio tujue mapenzi ya Mungu na tutekeleze mapenzi ya Mungu. Otherwise, asanteni sana, tunawapenda sana, na nimekubali ile mkutano ya mwaka ujao. Yeah. Hey. Eh. Munasema hii mkutano ya mwaka ujao tufanye wapi? Eh, hey. Niko na kiwanja kubwa, nimetengeneza, nimepanda nyasi. Si ndio? Bas, inakaa kama carpet hapo. Sasa nyinyi mjipange. Next year, hii mkutano, tunafanya State House. nimesikia Sakaja alisema ati kuna kiwanja ingine hapa kando. Ati tupeleke hiyo kiwanja. Hapana. Hapana. Tupeleke kabisa katikati huko. Sindio? Kwa sababu, hiyo State House ni mahali ya maombi. Ndio mkuje kabisa, ule shetani tumwambie riswa. Sio? Ama mnasemaje watu wa Divine? Namna hiyo? Hulialala? Ulipo moja? Kabisa. Asanteni sana. Nyasaya mulinde. Maombi ya kufunga ibada. Maombi ya kufunga ibada, na nitaomba tubaki mahali tulipo, tumpatie rais nafasi ya kutoka baada ya maombi. Asante. Asante sana Reverend Henry Odhiambo. Tutafunga ibada hii rasmi kwa maombi. Asante. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na mamlaka iliyo mbinguni, Bwana umetupa kibali kwa siku ya leo tarehe 3, tumeona wema wako, tunasema unastahili sifa. Wacha neema lako likatoshe wakati huu tunapoadhimisha siku zetu za miaka 73 tukiwa na askofu na tukiwa na kiongozi wa nchi wa Kenya. Bwana, ni mambo mazuri ambayo tumeyapata. Litekeleze kwa mapenzi yako, tutasema wewe ni Bwana wetu. Najua ya kwamba kuna safari zitaandaliwa kwa wajumbe wanapoondoka. Shetani asiwaone, bali wakutane na mapenzi yako, tutasema wewe ni Bwana. Viongozi kila moja anapoondoka hapa, washirika wa ADC, wageni waliopendwa, kwa siku njema wale.
mkono wako iandamane pamoja nao wanapoondoka, na sifa na utukufu litakurudia, wewe ni Mungu wetu na yote yawezekane, katika damu la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen.